Kaudi mrero morodinga hasiri tukoli ya lero ni kekurabene abisi ya sorogongo rakosta. Abisi yu ni gowa nyeroka Azimio Center. Yura chikuli giri liyana kwa ikira niyobo kori asense meyue kero kiliba genrete kweli giri chikura asense mo yu ya kos. Ibu nori ya lengili tukoli ya kanebo igoli tukoli yu mwelio. Kere kiri Azimio One Kenya. Hababa ili bako endra ni chikambe ni chiyabo asense meyue. Na ina bo raida kwa ukwana kuru asense meyue ni gata una. Kia magia ODM ni kwa genrete kwa iremili asense mo ya coast niko baya kuwa na ekero balenge asense mo ya Mombasa ekero bagendete ya kerekoko maiga yugo kule taro ya waya matukane lituko lialero. Nimekuja hapa siku ya leo kufungua hii ofisi yetu ya Azimio wa hapa Mombasa County na pwani kwa jumla. Tumefika hapa siku ya leo ambayo itakuwa leo ndio siku yetu ya mwisho kwa ziara hii ya mkoa wa Pwani. Tulianza siku ya Jumatano kule Tana River. Alafu Alhamisi tulikuwa huko Kilifi County. Jana siku ya Jumaa tulikuwa kule Kwale County. Leo tuko hapa Mombasa County. Bado tutarudi kwenda huko Lamu na kule Taita Taveta. Lakini sasa tayari tumekutana na wale makandidates wetu wa hapa Mombasa. Sasa tunaelekea kule kwa ile mhadhara kule. Wengine wanasema inaonekana ati labda ODM ina na umaarufu katika Pwani, ati Raila anaonekana nguvu yake inadidimia huko Pwani. Mimi nataka kuambia kwamba hiyo sasa tumeanza. Na tunaongea na watu wetu. Tuko na agenda kamili hapa Pwani. Sisi hatujababaishwa na kitu chochote. Yale ambayo yamefanyika ni kwamba kulikuwa na hasira kwa wafuasi wetu kwa mambo ya mchujo ambayo yamefanyika hapa. Lakini hiyo kidonda tayari inaanza kupona. Na tuko uwanjani hapa, tutapambana na watu wote ambao majitokeza. Wale wengine ambao wanakuja hapa kujaribu kuhadaa watu wa Pwani. Wengine nasema ati mimi nitafunga poti, zii nini, hayo yote inajulikana wao ndio walifanya yale yote ambayo imedhuru uchumi wa hapa Pwani. Sisi tuko na sera ya kufufusha uchumi ya hapa Pwani. Kuhakikisha kwamba kazi zinapatikana hapa asua hapa kuona ya kwamba hii mradi wa SEZ Dungukundu inaanza kutekelezwa mara moja tukishika hatamu ya utawala katika taifa letu. Mengi tutasema kule uwanjani kule kwa mhadhara. Shukrani sana, asanteni sana.